Hi guys, this is Manyare na tuko hapa Nairobi. Tumetoka kuchukua ama kununua colostrum bags. There is a certain woman nilisikia kwa news akona cancer. All right, I think something like that. What do I call it? Anyway, ya huku nyuma, and it's really affecting her. Na hawezi tembea mbele ya watu kama hana hizo bags. So these are the colostrum bags, we've bought them. They're expensive. Nilikuwa nafikiria ati wao wanafaa kutumia diapers, lakini wao wanatumia colostrum bags. These are the bags we are talking about. So we've gotten them. Tunapeleka Murang'a kesho. Now we have some other items for Monga. Hizi ule jamaa wetu rafiki yetu Monga. Hizi ni za kufunga kwa miguu. Yeye anafunga mguu. Mguu yake inakuwa stable. Na nerves zikuwe zinarudi. We also have medicine. Medicine. Now this is for 4 months. Dawa za Monga. So tunampelekea. Ndio yo maneno ikuwe sawa. So God bless you so much. Tupatane mbele. I love you.